You here to me, let us talk, because I want to talk about appreciation. Let us appreciate what when you're in Kenya to Kafika, Nairobi. Every imagine when you're in Nairobi. Saizi tuko wakafuko, saizi mitoka wongo, ugoko, ata aguda mtu alifundia. When I'm talking about these people, naongelelea mtu kama anti, niko, mapastini, mafrendu wa mafrendi when you are kuleta Nairobi. Hiyo kukubo likuwa najua sana hile barabara ikuwe napita kwa hivu hivi. Saizi unajua zinapita hivi, kivitanga ingine, kivitanga hivi, kivitananga na ingine. Unajua mpaka ingine inaitwa highway, ingine inaitwa avenue, super highway, ingine inaitwa street. Ile nyumba ulikuwa unajua huko wa kwenu ni ile inaitwa kwa Michael Wholesale and Androver. Unajua kama kuna kwamba na Via Center, kuna kwa na Nation Center, na Center wa Ma Center. So I am talking about that as appreciate our guys was tena miko sasa hivi mimi nilikuwa kwa barabara. Hata ile mimi nasini toka nayo nyumbani ya Kamisi. Hata ulete FBI mwezi ipata kwa mimi. Hakuna Kamisi. Uko sio hakuna Kamisi. Nilisoma yote. Unafanya nini saa hizi? Hata baika, zote ndio kupoteza. Lakini ndio narudia nasema let us appreciate watu wafanya nini? Walitulea. Hebu turudie hapo pa gufa. Unafanya nini? Unaenda freestyle. Saa hizi inabidi na watu tutumie kwa wapi? Nilikapoteza. Nitawaletea niwaonyeshe. Ndio maneno nilikuwa tunataka kuongea hivyo. Can you stop that?